Nani aliuza sera zake kwa Wakenya na akashinda? Ni nani? Na sera za nani ziliangamia akashindwa? Ni nani? Sasa mimi nauliza serikali ni ya nani? Kwa hivyo yeye apewe nafasi atekeleze sera zake. Kule Amerika yule Biden alishinda Donald Trump. Si namna hiyo? Sasa Biden anaweza tekeleza sera za Trump? Anaweza? Kwa hivyo wale walishindwa wagoje wapate nafasi yao siku yao. Wasijaribu kusema Ruto, rais wa Kenya Kwanza, na sera za Kenya Kwanza, awachane na sera za Kenya Kwanza, atekeleze sera za Azimio. Haiwezekani.